Tanzania tuko milioni 55. Mimi niliyesimama mbele yenu sio kwamba nastahili sana kuwa rais, na kwamba mimi ndiye nafaa mno kuwa rais, lakini ni wakati Mungu alitaka mimi niwe rais wa Watanzania katika kipindi. Na ndio maana siwezi nikasimama mahali popote nikaanza kujisifu mimi, kwa sababu Mungu angeweza akamchagua yoyote. Makamu wa rais hapa haweza akasimama na kusema yeye ndiye anastahili mno kuwa makamu wa rais. Ni Mungu alitaka yeye awe makamu wa rais katika serikali ya awamu ya 5. Vile vile hata waziri mkuu, kwanza sijui nilimchaguaje. Kwa sababu wapo watu walioenda Dodoma wakiwa wamevaa na suti, wamejiandaa watakuwa mawaziri wakuu, lakini hawakuwa mawaziri wakuu. Akawa Kassim Majaliwa. Lakini haina maana kwamba Kassim Majaliwa ndio muhimu sana na ndiye anayestahili sana kuwa waziri mkuu miongoni mwa Watanzania milioni 55. Ni Mungu aliamua katika kipindi hiki waziri mkuu atakuwa Kassim Majaliwa. Ni vivyo hivyo katika nafasi zenu. Uwe rasi, uwe katibu mkuu, uwe naibu katibu mkuu, uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa majeshi, uwe mkuu wa magereza, uwe nani. Nafasi hizi zimepangwa na Mungu alitaka tuzipate. Sasa tukiamini hayo, kila mmoja katika imani yake, tutakapokuwa tunazipata hizi kazi, tutafanya mema sana kwa Watanzania milioni 55. Usipolitanguliza hilo mbele, kwamba nafasi yangu hii nimeipata kwa sababu Mungu ameamua niifanye hii kazi, hutatenda haki kwa wale unaowaongoza. Kwa hiyo la kwanza ninalowaomba ndugu zangu, sisi wote viongozi, kuanzia mimi mpaka mwenyekiti wa kijiji, mpaka barozi, atambue kwamba katika nafasi yake ile ni Mungu aliamua ampe nafasi hiyo, akatumikie nafasi hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote milioni 55. Mimi na wenzangu hapa viongozi, makamu wa rais na waziri mkuu, na bahati nzuri makamu wa rais amezungumza hapa, huwa inasikitisha sana unapotembelea kwenye mkoa fulani au wilaya fulani, unakuta hizo kero ndipo zinatolewa. Hapa kuna tatizo hili, hapa kuna tatizo hili, na viongozi hao ulionao wanaozungumza matatizo wamekusindikiza, wala hawaoni aibu. Unakuta migogoro mingine ni midogo sana ya kutatuliwa tu kwa siku moja, lakini haitatuliwi. Niwaombe sisi viongozi wetu tukawe wepesi kutatua matatizo ya wananchi wetu. Huwezi ukachagua viongozi wote katika nchi. Lazima wawepo wawakilishi. Ninyi ni wawakilishi wa Watanzania walio wengi. Wanahitaji kuona changamoto zao na matatizo yao yanatatuliwa. Ninyi mkawe chachu ya kutatua matatizo hayo. Nitafurahi sana, na mara nyingi huwa nafurahi sana ninapoona viongozi mbalimbali wako vijijini wanahangaika kutatua hizo. Najisikia raha. Mkiamua tutaibadilisha nchi hii. Nchi hii ina potential za kila aina. Nchi hii ina uwezo mkubwa. Nchi hii ina kila kitu. Imebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Ina kila kitu. Hata tukiamua tu katika mapato. Juzi nilikuwa naongea na mabarozi hapa. Unakuta kimgogoro kidogo tu cha ardhi watu wanagombana, kutatua hakuna. Unakuta wakina mama wamezurumiwa, hakuna. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, hizi kazi sisi wote tumepewa dhamana. Mimi nimepewa dhamana, ninyi mmepewa dhamana. Hakuna mwenye garantia ya kazi hizi. Hata mimi wala sina garantia ya kazi kwamba I will be a permanent president. No. Kazi ya kukasi kunyingine usiku kucha hulali, umekaa kwenye mafaili, mengine yanakuja. Na yote yanataka utoe solution. It's a terrible job. Mengine yako kwenye kitanda mafaili. Nilimpeleka mtu mmoja mpaka kwamba huu ndio urais. Nikasema sasa na mimi sikujua, ndio ma ningejua nisingeuomba. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, viongozi wenzangu, kazi hizi ni kazi za watu. Ni ngumu. Leo tu mimi nimeamka nafikiri saa 8. Mara IGP ananipigia, kuna watu wetu wamepata ajali kule mpakani. Mwingine naye anakupigia. Utafanyaje? Sasa na ninyi basi angalau mteseke kidogo hivyo kama mimi ninavyoteseka, ili kusudi tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza. Machozi yao tutakuja kuyalipa. There's no way tunaweza tukayakwepa. Kama mabaya yamefanyika kwenye mkoa wako au kwenye wilaya yako, wewe mkuu wa mkoa au wewe rasi, lazima malipo yako utayapata. Na wale wote ambao wameshahukumiwa katika nchi za nje, wao wamehukumiwa kunyongwa, wao wamehukumiwa kufungwa maisha. Waziri wa mambo ya nje na mabalozi wetu mlioko katika nchi hizo, msijihusishe vyovyote. Waacheni wapate chakula wanachostahili huko. Hakuna kumuomba kwamba kuna Watanzania wamefungwa huku. Kama amefungwa kwa madawa ya kulevya na akahukumiwa kunyongwa, mwacha nyongwe. Kama ameshikwa kwenye nchi yoyote ambayo sheria zake ni kunyonga, serikali ya Tanzania haijajihusisha kwa chochote. Mwacha nyongwe huko huko. Nalisema hilo kwa dhati, simumunye maneno, kwa sababu vita hii ni kubwa, ni lazima tuisimamie kwa nguvu zote. Tukicheka cheka taifa letu litakuwa na asilimia kubwa ya watu wameathirika na madawa ya kulevya. Tutakuwa tumepoteza nguvu kazi kubwa. Na kwa hili niziombe jumuiya za kimataifa, nchi kubwa kubwa na nchi pia zinazo ambao maeneo haya yanataja tajwa, watusaidie katika vita hii. Tatizo la madawa ya kulevya linaliangamiza taifa. Wapo vijana wengi katika taifa letu ambao sasa hivi wamekuwa useless. Wana mikono, wana miguu na kila kitu, lakini they are useless because of madawa haya. Wapo vijana wengi ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa mtu wa kawaida mwenye kulipenda taifa lake, hawezi akalinyamazia swala hili ambalo linaleta madhara makubwa kwa taifa letu. No matter ni kwa namna gani hao wanaohusika wanatengeneza fedha, lakini madhara kwa taifa letu ni kubwa mno. tukilinyamazia tutakwenda kujibu kwa Mungu kwa nini tulinyamaza. Tusipolishughulikia, adhabu iko mikononi mwetu. Na ndio maana nakubaliana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na niwaombe wa Tanzania wote. Tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini swala la madawa ya kulevya ni lazima tulishughulikie kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, tusitishwe na sura. Ukishikwa na madawa ya kulevya na wewe ni kiongozi wa CCM, haina maana kwamba CCM inahusika na madawa ya kulevya. Ubebe msalaba wako mwenyewe. Kila mmoja abebe msalaba wake mwenyewe. Waziri Mkuu amejaribu kutoa orodha hapa. Mimi nina orodha nyingi zaidi. Labda niwape tu kwa ufupi. Vijana wetu waliofungwa kwenye magereza nje ya nchi, ukiacha waliomo ndani ya Tanzania, ni zaidi ya 1000 na kitu. Kwa mfano, Mozambique wako 20, Nepal wako 4, Iran ameshazungumza Waziri Mkuu wako 63, India 26, China ameshazungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu wako 265, na 68 kati yao wameshahukumiwa kunyongwa. Uturuki wako 38, Ugiriki wako 25, Afrika Kusini 296, Brazil atuare wako kati ya 100 na 120. Kwa sababu wako wengine wanapokwenda kule wanashikwa, wanajiita sio wa Tanzania, lakini wako 100 hadi 120. Malaysia na Thailand wako 16, Indonesia 1, Komoro 3, Pakistani 15, Japani 6, Nigeria 1, Gana 1, Uingereza na Ireland 24, Kenya 66, Egypti 2, Uganda 15. Ukijumulisha tu hawa niliowataja wanafika 1007. Bado sijataja nchi zingine. Hao wamefungwa katika magereza ya nchi za nje. Niwaombe wa Tanzania wenzangu, hii ni vita kubwa. Hakuna mtu yoyote Mtanzania mwenye kulipenda taifa lake anaweza akalichukulia swala hili kimzaha. Tuliamua kutenga bilioni 18.77 kwa ajili ya kutoa elimu bure, kwamba mtoto ataingia darasa la kwanza mpaka sekondari asome bure. Na serikali tunachukua bajeti yetu katika hizi fedha kidogo tunazozikusanya, tunazipeleka kwenye elimu bure, kwa sababu watoto wetu, watoto wa maskini, walikuwa wanapata shida. Akienda shuleni anaambiwa huna ada, anarudi nyumbani baadaye hasomi. Tukasema hawa watoto wa maskini, watoto wa Tanzania lazima wasome bure. Sasa pametokea maneno mengine siku hizi na wasikia wanazungumza sana, kwamba watoto wanapoenda kule wakipata mimba, akishatoka kuzaa arudi shuleni. Na unakuta hao wanaozungumza hiji wao walipata mimba wakiwa shuleni. Nataka niwaeleze, tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma-NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa. Mtu ametoka para amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa, hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha? Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni. Amechagua maisha hayo ya mtoto, akalee vizuri mtoto. Lakini hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya, yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, anaweza akajifunza kushona cherehani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa, anaweza akafanya shughuli nyingine. Lakini ukishazaa, waranti ya kwenda shule za sekondari au msingi ni marufuku. Labda ukazalie chuo kikuu. Chuo kikuu wanaruhusiwa uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nini, we zatu. Lakini sekondari, darasa la kwanza mpaka sekondari, tunapeleka watu waliona watoto, tunapoteza maadili yetu. Watazaa mno. Itafika baada ya miaka kadhaa mtajikuta darasa la kwanza wote wana watoto wanawahi kwenda kunyonyesha. Kwa sababu mchezo huo ni mzuri na kila mmoja angependa ufanye. Alafu panatokea watetezi wa mchezo wa ovyo wa kulipeleka taifa mahali pabaya. Narudia, katika kipindi changu kama rais, ukishapata mimba ni kwa heri. Lakini nitowe wito kwa vyombo vya dola, kwa sababu watakuja wengine watasema, je, wanaowapa mimba sasa wanataka mimi niyabadilishe maumbile? Wanaowapa mimba kama ni mwanafunzi au mtu wa nje, sheria ipo na kuna miaka 30 na wasubiri. Kama ni mwanafunzi, huyu atakwenda kulea mtoto wake, huyu atakwenda kutumikia miaka 30, na mashamba tumeyafungia mengi. Zile nguvu alizozitumia kuzaa mtoto akazitumie kulima. Akitoka kule baada ya miaka 30, sisi tumepata mpunga wetu na yeye nguvu zimeshapungua, inawezekana atabaki na huyo mtoto. Lakini kusema mtu umezaa halafu hawa anawahubiria wenzake, unajua ilikuwa hivi, si nilijaribu hivi tu. Kwanza hata kuzaa ni rahisi tu. Wenzake nao watamani, nao wakazae, halafu warudi, halafu baadaye rudini shuleni. Watu wa ajabu sana. Hatuwezi tukalipeleka taifa hili katika maadili ambayo hayapo. Never. Lakini hawa wanaowatetea wazazi hawazuiliwi. Hizi NGO mbona wanajilipa hera tu, na hao wanaowafadhili kwa ajili ya kuja kupoteza taifa letu. Si wakafungue shule za wazazi? Kwani wakifungua shule hapo ya private wote wana watoto wawasomeshe, tutawazuia? Akishafanya hesabu 2 mara 2 kabla hajajibu, amwambie mwalimu, nakwenda kunyonyesha kwanza mtoto wangu, namsikia huko analia. Hizi NGO zikafungue shule za wazazi, sio zilazimisha serikali. Ninatoa pesa ya bure hapa kwa ajili ya kusomesha watoto, wanafunzi ambao wameamua kwenda kusoma, halafu nikasomesha na wazazi. Kwa hiyo Mama Salma, mimi nakupongeza, ulilisimama hilo ukalizungumza bungeni. Mama, endelea hivyo hivyo.